Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba upo sawa sawa na karibu kwenye taarifa zetu. Mimi ni Masi na karibu nikupashe. Inaaminika kwamba serikali walisema ni hasla na serikali ni ya mama mboga na boda boda. Lakini sasa hivi leo wachuuzi wa Nairobi wajifungia kwenye gari baada ya askari wa kaunti kuwakamata huku wakidai wakifunga tunafunga. Kundi la wafanyabiashara wa Nairobi walikamatwa na maafisa wa kaunti ya kuzuka papo hapo kutokana na video iliyosambaa mitandaoni. Watu waliofungiwa nyuma ya gari la wakaguzi walilalamika kwa ucheshi shida yao na kuendesha kuzunguka jiji kwa masaa. Mwanamke mmoja alifanikiwa kufunga mlango wa gari kutoka ndani kwa kitambaa, huku mwingine akiweka kamera ili kuonyesha maafisa wa kaunti wanadaiwa kuwa kwenye mkutano nje. Licha ya kuwa matatani kwa kukiuka sheria ndogo za kaunti, mmoja wa wafungwa hao Mulei alielezea tukio hilo kuwa tukio la kusisimua. Wanaonekana kuwa wafanyabiashara kikundi hicho kijifungia nyuma ya gari la polisi walifanya mzaha huku wakicheka juu ya shida zao. Katika video iliyosambazwa kwenye mtandao wa TikTok na Faith Mulei Kenya, mhudumu wa injili waliokamatwa walilalamika kuhusu kufungiwa ndani ya gari na kuendeshwa kuzunguka jiji kwa masaa nyingi. Mwanamke aliyerekodi tukio hilo alimshangilia mwenzake wakifunga mlango kwa ndani ya kutumia kipande cha kitambaa. Alimuonesha bibi huyo akihangaika kufunga mlango kutimua kile kitambaa hadi wahakikishe kimefungwa. Waliweka kamera ili kuonyesha nje kupitia kamera, ambapo walidai maafisa kaunti walikuwa na mkutano. Mlei alichunguza gari hilo akionyesha wafanyabiashara wenzake kwenye gari hilo, huku mmoja wao akiripotiwa kuwa kumwarifu bosi wake kwa kukamatwa kwao. Waliweza kunukuu katika mtandao wa kijamii wakisema kwamba hiki ndicho kiwango ambacho askari wa jiji wametuletea. Tunakifunga ndani na nje. Funga kabisa mpenzi wangu, funga. Kaza wanafunga kwa kamba, akarudi kwenye kiti chake. Tuko hapa, wanatunyanyasa kwa gari hili ndogo lao. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya mambo ambayo yanazidi kutokea kwenye mtandao wa kijamii. Nitakuwa na kupasha mengi, tujue kipi haswa kinafanyika kule. Mimi ni Masi, kwa heri kwa sasa.